Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina langu naitwa Nabii Esther Bukuku. Wewe unayejizarau ni msaada wa mwingine. Napokea hiyo kwa jina. Hivyo ulivyo ni prayer point ya mtu. Amen. Yes. Kuna mtu anasema nikiwa kama yule. Aha. Hivyo unavyojiona. Yes. Ni ombi la mtu. Mama one is talking. Waweza kujiona Esther wa kawaida. Yes. Kuna mtu anasema light Mungu. Mm. Ungenifanya kama huyu. Kweli nabii. Hivyo mwambie Mungu asante. Preach. Kwa kuwa leo hali ya ukahaba itaisha. Yes. Nitakuwa Rahabu mkombozi. Amen. Oh, yes. Hata Mary Magdalena. Yes. Ndio maana malaika anamdirect. Anamwambia kutana na Elizabeth. Kwa nini Elizabeth? Elizabeth ameshapitia changamoto na amezishinda. Kwa nini mama Rokatali ameshapitia changamoto Dio. Na amezishinda? Amen. Sema nabii. Sikia nikusaidie. Aha. Mimi nabii Esther napenda sana watu wangu. My mother. Wala sio mzururaji. Exactly. Lakini kwa nini nivokaribishwa nimekuja? Huyu mama kuna mahali ametoka. Ndio. Ndio maana unaona napiga magoti. Amen. Ninaitaka ile neema. Amen. Kuna mahali ametoka. Amen. Kumuona alivyo kuna mahali ametoka. Yes. Hata malaika anamwambia Mary, hata kama mimi nakupa huu muujiza, ndio. Hata mimi ninakupatia. Ndio. Unamhitaji mtu atakaye kukava, atakaye kulinda. Unamhitaji mtu uende kwake, umwambie nimefika. Ukifika tu, Mary Magdalena alipofika tu, yes. Alimtazama. Elizabeth alimtazama. Akamwambia, "Hey, niliponiamkia kitoto kilicho tumbani kwangu, Dio. Kilicheza. Inaitwa wire to wire. Wire to inaitwa wire. Connection. Connection. Hakika niko kwa hii madhabahu. Kuna jinsi muujiza wako unacheza. Yes. Kuna jinsi unasema mama nahisi kitu. Mama. Nahisi kupona kwangu. Dio, mama. Nahisi kufunguliwa. Dio, mama. Nahisi majibu yangu. Yes. Point inayofuata, unamhitaji mtu akwambie umebeba nini. Oh yes, sema nabii. My mother. Uwezi kujijua wewe mwenyewe kuna kitu umebeba. Preach mama. Kati ya Elizabeth na Mary, aliyekuwa amembeba mtu maarufu ni nani? Mary. Mary. Nani alikuwa amembeba mtu maarufu? Mary. Lakini Mary sifa aliyokuwa nayo unyenyekevu. Akanyenyekea. Akatembea. Akafanya gharama ili uipate neema hii ya madhabahu. Yes. Nyenyekea. Njoo ibada. Ndio. Fanya gharama. Amen. Yeah. Mama preach. Wewe sikiliza nikusaidie. Yeah. Usishindwe na watu wa dunia au wanasema jazwa uchazwe. Yaani huwezi kujazwa pasipo kujaza. Kabisa nabii. Jua kujaza kuja madhabahuni. Ndio. Njoo ibada. Yes. Sikiliza watumishi wa Mungu. Amen. Wanaofanya kazi na mama. Ndio. Sikiliza sauti iliyo madhabahuni. Yes. Kwa mtu unaisikiliza sauti. Amen. Wacha kusikiliza masauti. Sikia sauti. Yamkini kuna mtu anaweza nisikupendeze. Sema nabii. Sijaje hapa nikufurahishe. Hapana. Nikwambie vierei vierei hakierei kitu pasipo kumwambia nabii, je, tuende? Tuende? Tuende tukapata kijiji kingine? Oh yes. Jua kusema na madhabahu. Ukikutana na shida utakuja. Utasema shoka limezama. Amen. Shoka limezama. Utatakaje mtu aibue shoka lako wakati hukumuaga? Eti bwana. Ataibuaje shoka lako? Hawezi. Kazi uliyofukuzwa atairejeshaje? Hawezi. Usiwaite watu fake wakati wewe ndio fake. Kweli nabii. Siko hapa kama nabii fake. Niko hapa kama nabii nikwambia ukweli. Nimefanya kazi kwenye madhabahu ya kinabii. Hata kama nina neema ya kukujaza, siwezi kukujaza kama haujazi. Kweli nabii. Huwa watu wangu nawaambiaga, if you don't understand me, live my life. Aha. Live my way. Live. Kapembe. Amen. Nahitaji mtu anayenielewa. Yes. Kama mchana wa leo unanielewa, neema iliyo kwa hii madhabahu itakujaza. Napokea kwa jina la Yesu. Itakubadilisha. Napokea kwa jina la Yesu. Mary Magdalena, pamoja na uzuri wake na kibali alichokipata kumbeba Yesu tumboni, ilimbidi amfuate mtu. Oh yes. Hata kama amekuwa mzee, hata kama amekuwa labda amechoka, unamwona hawezi kungurumisha sana, bado akikutazama atakwambia, mwanangu, naona upepo wa kizuri zuri, naiona ndoa yako. Neno hilo moja ni kubwa mno, kubwa sana. Mungu hana maneno, Mungu ana neno. Mungu ana nini? Yesu walivyomwacha wote baada ya kuisema kweli, akawafuata wale shanashara, akawaambia, na nyinyi je, mwataka kuniacha? Petro akasema, tukuache tuende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Nimeleta neno la uzima, sijaleta porojo hapa. Kweli kama unauelewa uzima waweza kupokea leo. Petro akasema tukuache tuende.
ya uzima sio maneno ya watu. Niko hapa nifute leo kila maneno aliyokunenea. Futa nabii. Leo neno la uzima likae kwako. Amen. Uzima. Amen. Uzima. Yes. Uzima. Amen. Uzima. Napokea. Uzima. Napokea. Uzima. Napokea. Kwa biashara. Napokea. Kwa ndoa. Napokea. Kwa ofisi. Napokea. Uzima. Napokea. Kwa jina la Yesu. I receive. I receive. Elizabeth alipomuona tu akamwambia Mary, hivi unajua umebeba mkombozi, tena mkombozi wa ulimwengu. Watu wote wa Nazareti walimzomea Mary, lakini mwanamke mmoja Elizabeth alimwambia hapana, mimi sikuzomei, kuna kitu umekibeba. Amen. Sikia nikusaidie, usiseme amina, tulia kwanza. Usiwe kama mshangiliaji wa mpira. Yamkini kuna watu wengi wamekuzomea, lakini leo kuna neno la madhabahu linakuambia usiogope. Unachotakiwa ielewe neema. Ielewe neema. Unajua nikusaidie warokole, tunasemaga amina sana kuliko kushika pointi. Anayefunga goli ni mwingine. Yule mshangiliaji hata ajui kona ilipitaje. Nahitaji leo kwenye hii kanisa ijueni neema iliyoko hapa. Neno moja tu laweza kubadilisha maisha yako. Yesu ninayemhubiri amebadilisha maisha yangu. Ataweza kubadilisha maisha yako. Amen. Yesu ninayemsema, yes, haangaishi na watu wakwao. Anaondoka, anaenda kufanya kwa wengine. Amen. Usiponielewa, nitapita. Hata Yesu alikuwa anapita tu Yeriko. Anafanyaje? Anapita. Just as a passerway. Yeah. Anapita zake tu. Lakini Zakayo, watu wote walimwacha kimya. Zakayo akapanda juu ya mti. Akasema nataka kumuona huyu Yesu. Alipomuona huyu Yesu, Yesu akamwambia leo nitashinda nyumbani mwako. Leo nitakaa kwako. Walipomuona anaenda kwa Zakayo, wakasema he, anaenda kwa huyu mtoza ushuru, huyu mwizi, huyu asiyefaa. Wewe uliyekuja leo ibada, neema imekutafuta. Amen. Wewe. Namuuliza Mungu, huyu mtu ni mfupi wa aina gani mpaka kapanda juu ya mti? Kuipata neema inakuhitaji gharama. Amen. Muujiza ufurahishi. Baraka inatoa machozi. Mpaka utoke uwe mahali watu wanakuona, kuna machozi yamekutoka. Kuna gharama imekutoka. Hata wanasiasa akijifungia ndani pasipo kwenda kwenye jukwaa kuomba kura, hakuna mtu atampa kura. Hata kama ni maarufu kiasi gani, lazima kapige kelele kwenye jukwaa. Kweli nabii. Ukiwa kwa hii masapao ili uweze kukutana na hii neema, unasema ninahitaji neno moja tu la Elizabeth wangu. Neno moja tu la mama Dr. Wakatari. Moja tu. Yes. Moja tu. Moja. Moja tu. Elizabeth alisema maneno mengi? Hapana. Alimwambia hivi, unajua ulichokibeba? Mama ameondoka hapa, ameiacha madhabahu. Ameacha neema ndani. Kuna neema iko hapa. Amen. Mchana wa leo watakushika. Mchana wa leo watamgusa mtu. Mchana wa leo hawezi kuikabidhi madhabahu kwa watu wasio na kitu. Ameikabidhi madhabahu kwa watu wenye neema. Unachohitaji siku ya leo, mguso wa kimungu. Ukiguswa na mguso wa kimungu mama, yes, utafanya badiliko kwenye maisha yako. Amen. Tangu umbaji wa mtu, ukisoma Mwanzo kuanzia sura ya kwanza, Mungu vitu vyote aliviumba kwa kusema. Alipofika kwa mtu, alimgusa. What you need today, you need a touch. Yes. Unahitaji leo madhabahu ikuguse. Alivyoondoka, aliaga. Yes. Usifikiri hajaaga. Hapana. Akanisubiri nifike kisha kaaga. Ndio. Na akasema mpeni mike. Kisha kila atakachoniambia Roho Mtakatifu, watoto wangu wapatiwe. Amen. Kama unaamini leo, yes, unaohitaji ni mguso. Unahitaji uguswe. Amen. Kuna mifupa ina mafuta hapa madhabahu. Yes. Kuna mafuta yako yako mahali. Ndio. Ndio maana nikakwambia tatizo sio kutupwa. Apana. Tatizo ni mtu wa kukutupa. Hey, yes. Tuenda kumaliza mchana wala. Amen. Nitahitaji watu wanahitaji mguso. Na vitu vyote alisema, iwe mianga, iwe mbingu. Ayubu anasema amezifanya mbingu pasipo nguso. Ni Mungu wa aina gani? Zote hizi alisema. Alipofika kwa mtu, aligusa. Oh yes. Aligusa. Na kwa nabii Bwana alimkomboa. Amen. Na kwa mkono wa nabii alimuhifadhi. Kwa nini unahitaji mguso?
Hata daktari kabla ya ultrasound lazima kuguseguse. Hapa. Hapa je. Hapa. Eh hapa ndo anaanza kufanyaje? Kukufanyia ultrasound. Si ni kweli? Ni kweli nabii. Ndani ya mifupa ya madhabahu kuna mafuta yako. Kuna kazi yako. Amen. Kuna kibali chako. Amen. Kuna uponyaji wako. Amen. Kuna ushuhuda wako. Napokea kwa jina la Yesu. Washami walipokuwa katika vita, wanakimbia wanamtupa yule maiti kwenye Wafalme wa Pili. Elisha akiwa kwenye lile kaburi, akiwa na upako kwenye mifupa, walipomtupia yule maiti ndipo alipoamkia. Akaamka, akawa hai tena. Amen. Wale waliomtupa wakashangaa ameamka. Wale waliokutupa, walioidharau kazi yako, waliodharau heshima yako, leo unaenda kuamka. Naamka. Wale walipokutupia, nasema leo neema inakuokota. Leo neema inakuokota. Pale kwenye shimo walipokutupa, pale walipokusahau, pale walipokusahau, ile maiti ilivyotupwa, vita ikiwa inaendelea, Washami wakaitupa mifupa ya Elisha. The sweat anointing. Leo hii kuna mifupa inaachilia mafuta. Amen. I receive Karabazuku. Sante Bwana. Rabashigete. Sante Mfalme. Sante. Sante Mwaminifu. Sante Mwaminifu. Sante Jehovah. Sante Mweza. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mpiganaji. Mtu huyu alikuwa ni maiti tayari. Yes Lord. Hawezi tena. Wezi. Hawezi kufika popote. Biashara yako imekuwa maiti. Ndio. Yamkini ndoa yako imekuwa maiti. Yamkini hauna furaha. Kuna mambo nayapitia. Usiku kucha unalia. Kuna mambo nayapitia. Yes Lord. Usiku kucha. Yes Lord. Hauoni majibu. Mashukuru. Mwanangu. Ninasema nikiwa kwenye ofisi ya Mama Rokatari. Yes Lord. Na kwa mafuta ambayo amenipatia Bwana. Leo neema inakuokota. Leo kuna mafuta yanakuokota. Napokea yeye. Leo kuna mafuta yanakuokota. Mashukuru. Kuna mafuta yanakuokota. Riposa katu. Yamkini kuna mali unahisi wamekudampo. Watu wote wamekuacha. Simu zako zimefungwa.